Uhaba wa maji unaendelea kuwaathiri wakazi wa kaunti ya Turkana kwa kile wakazi wamedai kwamba ni kutengwa kwa muda mrefu. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi ya jinsi kina mama wanapata tatizo la afya kutokana na ukosefu wa maji katika eneo hilo. Jina na ngole etukolokoro litakupa kumbukumbu ya takriban miaka mitatu iliyopita ambapo marehemu na ngole alifariki kutokana uhaba wa maji na makali ya njaa kutoka kaunti ya Turkana. Ndiposa tulikuwa hapa kutia jiwe katika kaburi lake, pengine heshima kama inavyohitajika katika jamii ya Turkana. Kumbukumbu hii ilitusukuma katika eneo la Kakuma karibu na Sudan Kusini. Usilolijua ni kwamba huu ni mto sifika wa Tarach ambao sasa si mto bali uwanja wanakochezea watoto. Uhaba wa maji sasa umejenga uhadui mkubwa baina ya wakimbizi zaidi laki mbili na wenyeji wapatao 1030. Kusaidika pia. Hata zinataka nini Kenya tusaidie kwa njia ya chakula hata maji. Kulikuwa kushaya na warifiji maji ya laga, hata sisi tupate yetu. Na sisi tunakwambana na wasudanisi hapa. Ikifika joni, tunapigana hapa hivi. Kwa juu wa maji. Sisi kama wasudi, atunanga matatizo na waturu. Kinachozozaniwa ni umiliki wa mabwawa haya hatari, ambayo ni chimbuko la ugomvi wakati mwingine. Wenyeji wakilazimika kuwafukuza wakimbizi ili angalau wanywe maji haya chafu. Kuu zaidi ni kwamba watoto katika eneo la Kalokol, kaunti ya Turkana, ulazimika kuyaacha masomo yao na kuelekea katika harakati za kutafuta maji. Pia tumechindwa kupeleka watoto kwa shule. Watoto natamba. Tunajaribu serikali tusaidie bana. Hii Turkana imekuwa na shida. Mara kura unaomba kura lakini tukingojea tupatiwe maji atuletee maji. Sasa tunaona afadhali hata tukae bila tuko hivi. Ambayo ilimradi tu yashuke kooni. Rangi ya maji si neno. Katika eneo la Kalemngorok kina mama wanalazimika kupiga misamba zaidi ya kilomita 10 kutafuta bidhaa hiyo iliyoadimika kama pembe za punda. Na wanapopata wanadai sehemu za uzazi pamoja na mikojo yao huwa tabani. Maji ni maji chumbi, ni maji kali. Nikikunya, sikojoi siku mbili. Haya, watoto ndio hiyo, kupea maji naendesha. Foleni hii ndefu ya maji itakupa taswira tosha. Nikienda kuomba jirani maji, hey, mi sina maji, pesa ya kupea wewe maji. Kama una pesa, shauri yako, kupa, enda kupia mtoni. Sasa ni jukumu la sasa husika kuchukua hatua ya dharura. Elvis Kosgei, KTN leo wikendi katika eneo la Kakuma, kaunti ya Turkana.